taarifa yako, vijana wengi waliomaliza vyuo wanapita kwenye maofisi kutafuta kazi, na akifanikiwa kupata mshahara ni 300 au 400. Sasa kwa nini ufanye hivyo wakati unaweza ukafanya biashara ukapata 30,000 faida kwa siku? Hii ni sawa na 900,000. Leo nitakuonyesha biashara ndogo 10 ambazo watu wa kawaida wanazifanya hapa Tanzania na kupata faida halisi ya shilingi 30,000 kwa siku au zaidi ya hapo. Hizi si ndoto. Hizi ni biashara za kweli zinazofanya kazi kwenye masoko yetu, mitaa yetu na hata mazingira yetu. Kaa hapa mpaka mwisho na biashara ya 10 ndio inayoshangaza zaidi. Sasa kabla sijaanza, nataka uweke akili yako wazi. Hebu nisikilize. Kabla sijaanza, ninataka uweke akili yako wazi. Najua unasema, Mzee Mwambola, biashara hizi nimezisikia. Lakini tatizo si kusikia biashara. Tatizo ni kutojua jinsi ya kufanya hesabu sahihi na jinsi ya kutekeleza vizuri. Kwa kila biashara nitakayoitaja leo, nitakuonyesha mambo muhimu matatu. Kwanza ni mtaji unaohitajika, pili ni hesabu za faida ya shilingi 30,000, na tatu, siri moja ya kufanya biashara hiyo ifanye vizuri zaidi. Hii ndio tofauti kati ya mtu anayebaki maskini na mtu anayefanikiwa katika biashara ile ile. Sasa hebu twende kazini. Sasa biashara ya kwanza inaweza kukupa faida 30,000 kwa siku, ni ya mayai. Hebu sikiliza. Hii ni biashara inayopuuzwa sana, lakini inafanya watu wengi wapate pesa nzuri kila siku. Hesabu ni rahisi. Tray moja ya mayai 30 unainunua kwa jumla shilingi 7,500 hadi 8,000. Unauza kila yai kwa shilingi 300 hadi 350. Hiyo ni sawa na shilingi 9,000 hadi 10,500 kwa tray moja. Faida yako kwa tray moja ni shilingi 1,500 hadi 2,500. Sasa ukiuza tray 15 kwa siku, ambao ni rahisi kabisa karibu na shule au hospitali au hata ofisi, faida yako ni shilingi 22,500 hadi shilingi 37,500 kwa siku. Biashara ya pili ni chipsi, mayai na vitafunio. Hii nayo iko vipi? Kuhusu hii chipsi na mayai, Tanzania tunajua chakula hiki vizuri sana, na hilo ndio siri yake. Ni bidhaa inayouzika yenyewe bila kutumia pesa ya matangazo. Mtaji wa kwanza ni shilingi 100,000 hadi 200,000. Unachohitaji ni jiko, mafuta, viazi, mayai na chumvi. Sasa hesabu ya faida ni kama ifuatavyo. Chipsi moja unauza kwa shilingi 1,000 hadi 2,000. Bei ya kutengeneza moja ni shilingi 400 hadi 600. Ukiuza sahani 60 kwa siku, faida yako ni shilingi 36,000 hadi 60,000. Sasa siri ya biashara ni ipi? Chagua mahali pazuri, karibu na shule, chuo au ofisi. Mahali ndio kila kitu katika biashara hii. Biashara ya tatu ni maji baridi na vinywaji mbalimbali. Tanzania ni nchi ya joto. Watu wanahitaji maji baridi kila wakati, asubuhi, mchana, jioni. Hii ni biashara ambayo mahitaji yake hayabadiliki kamwe. Chupa ya maji unanunua kwa shilingi 350, unaiuza kwa shilingi 500 hadi 600. Faida ni shilingi 150 kwa chupa. Ukiuza chupa 200 kwa siku, rahisi kabisa, mahali pa msongamano, inawezekana. Faida yako inakuwa ni shilingi 30,000 kwa siku. Hata ukianza na sanduku la barafu, yani icebox, unaweza kuanza leo hii. Siri ya hii biashara ni ipi? Ongeza bidhaa: soda, juisi, maziwa.
Kadri bidhaa nyingi unavyouza ndivyo faida inavyoongezeka bila kuongeza gharama kubwa. Biashara ya 4 ni uuzaji wa matunda. Hii biashara iko vipi? Matunda, kuna matunda kama machungwa, ndizi, parachichi, tikitimaji, maembe na kadhalika. Hizi ni bidhaa zinazobeba faida ya 80% hadi 100, lakini watu wengi hawafanyi hesabu vizuri. Mfano, ndizi moja unainunua kwa shilingi 200 ya jumla, unaiuza kwa shilingi 400, faida yako hapo ni 100%. Mtaji ni wa shilingi 200,000, unakupa stoku kubwa. Ukiuza vizuri, faida ya shilingi 30,000 hadi 60,000 kwa siku inawezekana. Sasa ngoja nikupe siri ya hii biashara. Nunua asubuhi mapema sana kwenye soko la jumla kama vile Kariakoo au Mwanakwerekwe. Matunda mapya ya asubuhi yanakwenda haraka. Usisubiri mchana. Bei zimeisha juu na bidhaa bora zimekwisha. Biashara ya 5 ambayo inaweza kukupa faida 30,000 kwa siku ni ya vipodozi au wengine wanaita cosmetics. Hii iko vipi? Hii biashara ya vipodozi ni moja ya biashara zinazokuwa haraka sana Tanzania, hasa kwa vijana wanaotaka kujiajiri kwa mtaji mdogo. Krimu za uso, nywele, sopu za aina mbalimbali, perfume. Hizi ni bidhaa zinazouzwa kila siku bila kujali hali ya uchumi. Mwanamke hataacha kununua vipodozi kwa sababu hali ni ngumu. Atapunguza vitu vingine kwanza. Profit margin ya vipodozi ni 30% hadi 60%. Ukiuza bidhaa zenye thamani ya shilingi 100,000 kwa siku, faida yako inaweza ikawa ni shilingi 30,000 hadi 60,000. Mtaji wa kwanza ni shilingi 300,000 hadi 500,000. Sasa ngoja nikupe siri ya hii biashara ya vipodozi. Wateja wangu wako wapi? Kama uko karibu na saluni au duka la nguo, pata nafasi ndogo karibu nao. Wateja wao ni wateja wako. Sasa kabla sijaendelea, nina wito nataka kukupa. Hebu nisikilize kwa makini. Sasa kama unataka kujifunza zaidi jinsi ya kuanza na kuendesha biashara ndogo hadi ikuwe kubwa, bonyeza subscribe na pia gonga kengele. Kila wiki napakia video mpya ya elimu ya biashara inayofanya kazi kweli kweli hapa Tanzania. Sasa tuendelee na biashara inayofuatia. Biashara ya 6 ni mkaa. Mkaa unaweza kukupatia 30,000 faida kwa siku. Huu mkaa uko vipi? Simu zinahitaji umeme, magari yanahitaji mafuta, na jiko la Tanzania linahitaji mkaa. Hii ni biashara ya mahitaji ya msingi. Haibadiliki, haisimami, haitegemei trendi yoyote. Unanunua gunia la mkaa kwa jumla ya shilingi 25,000. Unagawa kwa kuuza vipande vidogo vidogo, debe, nusu debe, robo debe, kwa rejareja. Kwa gunia moja unaweza kupata 40,000 hadi 50,000. Faida kwa gunia moja ni shilingi 15,000 hadi 25,000. Ukiuza magunia mawili tu kwa siku, faida yako ni shilingi 30,000 hadi 50,000. Sasa ngoja nikueleze siri ya hii biashara ya mkaa. Unatakiwa upate recurring customers, yaani wale wateja ambao wanarudi, kila wanaponunua wanarudi tena. Kwa mfano wale wa mikahawa au wabweni au mama anayepika chakula kila siku ambao wananunua kila wiki. Hizi ndizo nguzo za biashara yoyote ya mkaa. Biashara ya 7 ni biashara ya simu na airtime. Hii nayo iko vipi mpaka unapata 30,000 faida kwa siku? Tanzania ina zaidi ya simu milioni 50 zinazotumika. Hiyo inamaanisha kila siku kuna mahitaji makubwa ya airtime, accessories za simu na mobile money.
Unauza airtime kwa kutumia M-Pesa, Tigo au Airtel. Pia unauza accessories mbalimbali kama vile covers, earphones, chargers, na ukifanya mobile money transaction unapata commission kila wakati. Kwa duka la kazi nzuri, faida ni shilingi 20,000 hadi 50,000 kwa siku, inawezekana kabisa. Mtaji wa kuanzia ni 300,000 hadi 500,000. Sasa ngoja nikueleze siri ya hii biashara. Usitegemee airtime peke yake. Commission yake ni ndogo. Ongeza accessories na huduma za kutengeneza simu. Hiyo ndio inabeba faida kubwa zaidi. Biashara ya 8 ni mboga za majani. Mboga za majani 30,000 kwa siku. Hebu nisikilize. Mboga za majani kama spinach, mchicha, bamia, biringanya, nyanya, vitunguu na kadhalika. Hizi ni bidhaa ambazo kila nyumba inahitaji kila siku. Hakuna biashara nyingine inayoleta wateja wa kawaida kama hii. Sasa kuhusu mtaji unaohitajika ni kama kati ya shilingi 100,000 hadi 200,000 unatosha kabisa kuanza hii biashara. Unainunua sokoni jumla asubuhi, halafu unauza retail mtaani au rejareja kwa nyumba hadi nyumba. Faida ni shilingi 30,000 hadi 50,000 kwa siku, inawezekana ukiwa na wateja wa kutosha. Sasa kuhusu siri ya hii biashara ni kuwa fanya delivery. Wateja wengi wa mjini wako tayari kulipa ziada kwa mtu anayewapelekea mboga majumbani kwao. Hii ni huduma inayotofautisha biashara yako na kuifanya isiwe na ushindani mkubwa. 9 ni mikate. Mikate na vitafunio. Hii nayo pia inaweza kukupa 30,000 kwa siku. Hebu nisikilize. Hii ni biashara ya fast moving items. Inayouzika haraka na cash flow ni ya haraka na huhitaji mtaji mkubwa. Unanunua mikate kwa jumla kutoka bakery. Mkate mmoja kwa shilingi kati ya 700 mpaka 900. Na wewe unauza kwa shilingi 1,000 hadi 1,200. Faida kwa mkate mmoja ni kati ya shilingi 200 hadi 300. Ukiuza mikate 150 kwa siku, faida yako ni shilingi 30,000 mpaka 45,000. Pia ongeza vitafunio kama maandazi, sambusa na biashara inakuwa nzuri zaidi. Sasa ngoja nikueleze siri ya hii biashara. Asubuhi na mapema, karibu na vituo vya daladala au maeneo ya ofisi, watu wanaenda kazini wananunua vitafunio vya kuliwa njiani. Hiyo ndiyo saa yako ya dhahabu kwa hii biashara. Biashara ya 10 na ya mwisho ni kuku. Kuku hawa wanaweza kukupatia 30,000 kwa siku au 900,000 kwa mwezi. Hii biashara ya kuku iko vipi? Hii biashara ya 10 ambayo ni ya kuku na nilikwambia inashangaza zaidi. Sasa hebu tuangalie uuzaji wake. Simaanishi ufuge kuku kwa miezi mingi. Hiyo ni biashara nyingine. Hii ni kununua na kuuza kuku wa soko haraka haraka. Unanunua kuku wa mzima kwa jumla ya shilingi 10,000 hadi 15,000. Unauza kwa shilingi 18,000 hadi 25,000. Faida kwa kuku mmoja ni shilingi 5,000 hadi 10,000. Ukiuza kuku 5 hadi 6 kwa siku, rahisi kabisa karibu na soko au mgahawa wa nyama, faida yako itakuwa ni shilingi kati ya 25,000 hadi 60,000. Na tofauti ya biashara nyingine, huhifadhi stock iliyoharibika. Kuku wanaendelea kuishi hadi wakauzwe. Sasa ngoja nikwambie siri ya hii biashara ya kuku. Unatakiwa upate customer ambaye anaitwa anchor customer mmoja, ambayo inaweza ikawa ni mkahawa au mgahawa wa nyama. Anayenunua sasa kila siku ananunua kuku kati ya 5 mpaka 10, na ukiwa na mteja mmoja wa aina hiyo, basi biashara inajifanya yenyewe tu. Kwa maana kuwa tafuta mteja mmoja wa kudumu ambaye atakuwa ananunua karibu kila siku au kila wiki.
Sasa kabla sijamaliza, ni kuwa hizi biashara 10 zote nilizokuambia, kuna kitu kimoja tu ambacho ni cha muhimu sana, nacho ni kufanya uamuzi wa kuanza. Hamna kuchelewa hapa. Faida ya shilingi 30,000 kwa siku haiji kwa kuangalia video peke yako. Inakuja kwa kuchagua biashara moja, kupanga vizuri na kuanza, hata kama unaanza kidogo kidogo. Fikiria hivi, kama utachagua biashara moja tu kati ya hizi 10 na ukafanya vizuri, 30,000 kwa siku ni sawasawa na 900,000 kwa mwezi. Hiyo ni zaidi ya mshahara wa wahitimu wengi Tanzania. Wewe una uwezo huo. Usitegemee mwajiri kukupa fursa hiyo. Anza na ulicho nacho mahali ulipo leo hii ikiwezekana. Kwa kumalizia, nina wito. Sasa sikiliza wito wangu. Wito wangu ni kuwa kati ya haya mambo niliyokueleza kwenye hizi biashara 10, unafikiri ni biashara gani imekuvutia kiasi ya kuwa huko tayari hata kuanza kesho? Niambie. Lakini pia kati ya hizi biashara 10 ni ipi umeona ina changamoto kiasi ya kuwa unasita kufanya? Nayo pia niandikie, pengine naweza kukusaidia kukupa ushauri zaidi. Jambo lingine, naomba ubonyeze hiyo button ya subscribe ili usikose kuona vipindi vyetu vingine vinavyokuja. Na pia bonyeza like, kibutton cha like, ili wenzio nao wapate kuona hii video, na utakuwa umewasaidia kweli kweli kuhusiana na haya masuala ya kupata biashara au kuanzisha biashara ambayo unapata faida ya 30,000. Kwa hayo naona niishie hapo. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Asante na karibu tena. Kuanzisha biashara.